Mwana, pole pole, msisukumane, ni nini nawafanya? Aya, twende, twende, bwana. Shuka, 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 enda, enda, enda. Enda, kuja, kuja. Akina nyi watoto, ni waipu tukuti. Mkiwambua mpwe viatu za kuenda matembezi ya mutaki. Mnataka hizi mabulanyo. Kuja. Twende, twende, endeni, endeni, twende. Twende. Aya, mningote. Mngote ni mtaanguka. Awinja. I'm going for a meeting. Please take your baby. Yes, Mdosi. Wewe, acheni kuniacha. Madam Karibu. Na mshika huyo mdogo mkono. Madam Karibu keti chini. Hey, mimi siwezi kuketi chini. Lazima niangalie watoto. Huku kila mahali kuna watu wanaitwa childminders. Childminders. Wanafanya? Kazi yao ni kushughulikia watoto, kuangalia, kuwachunga. Hufai kuwa na wasiwasi. Kazi yako tu ni kukaa, kutulia, kula na kukunywa. Kula na kukunywa. Hey. Okay, childmind my pack, eh? Wacha kusukuma mwenzako wewe. Sukuma mwenzako tena utaniona. Karibu. Oh, sande sana. Ai, na amuna kikombe ya mapati ya mablasi? Iko sawa. Na poejanga raka lakini ya ituru. Asante. Aku menisaitia, mina kombe kutili na watoto sio mchezo. Unajua mama hako na watoto saba? Saba. Mina kuambia kasi kwa hiyo nyumba inakuanga mingi. Sasa unaona ule? Ule firstborn. Ananga maneno mingi. Uyo firstborn na kuambia hiyo mimba ilisumbua uyo mama. Yani mina kuambia mama alikuwa anataka supu ya marakwe ile imelala. Na kalisaliwa normal. Wachana na uyo. Sasa ule second pond kane kasichana. Mimi nakwambia huo msichana aliharibu sura ya mamake kabisa. Alikuwa na mapua kubwa imejaa kwa uso. Unatafuta macho uone hata huo alisaa normal. Haya. Unaona kale, kale kafulana kale. Mimi nakwambia hii mimba hiyo kichana ilikuwa kisirani. Yaani mimba hiyo mama ilikuwa inapenda tu bwanake. Sasa shita kwa sababu unajua bwanake ni hao watu wanafanyanga kusafiri nje ya nje. Vile alisafiri. Ah, kiliumana. Alikuwa anatembea na ile t-shirt ya mzee wake chafu. Kila mahali anaenda ananusia tu. Anatembea tu kwa barabara kama mwendo wa simu. Hata huo alisaa normal. Haya, wachana na huyo. Ah, unaona kale? Kale kasichana kale. Sasa huyo ndio roho ya huyo mama kabisa. Ah! Mimi nakwambia mama anapenda huyo mdodo. Jaribu kumuinulia mkono tu. Na hata mimi siwezi atanifuta kasi. Wachana na huyo. Sasa unaona kale? Kale kafulana. Kale karasta la kitupe. Ah, mimi nakwambia huyo mama na huyo mtoto hawajanangi wanakuanga hivi. Na katakuwa kamsani. Vile nakaona, huyo atakuwa msani. Unaona hako nayo mambo ya rasta colors. Yeye anatingisha. Wana shake my tray. Wana shake my tray. Sasa wachana na huyo. Lakini ana kale, kale kamsungu. Mimi nakwambia hiyo mimba ilisumbua huyo mama. Mimi nakwambia hakuna mimba ilikuwa kama hiyo. Vile alisahau huyo mtoto. Mtoto tu alikuwa analia. Kila wakati analia. Na unajua ni kwa nini? Hakukua anataka ile china alipewa. Wewe! We! Usijali. Wachana na nywele ya mwenzako. Ule. Wachana tu. Anamfurutia nywele ya nini? Bwana anamfuta nywele. Tutachuna au nitatukonga konga? Eh, tulikuwa tumefika wapi? Najua najiuliza ule msichana mwingine mkubwa ni nani? Ah, sio wake. Ule msichana ule anasukuma. Anasukuma auto tutoto tuko hapo. Huyo msichana alikuwa mfanyikazi wa umama. Unanipata? Alikuwa mfanyikazi wa umama. Akashika mimba akiwa wapi? Kwa nyumba umama. I know, Raidi, I know. Akashika mimba akiwa wapi? Kwa nyumba ya umama. Lakini mama kwa sababu hako na roho safi kama pamba, akamwambia sasa wewe, huu msichana anakuanga ovans. Oni ovans, ana wasasi. Sasa akaona, wacha nimchukue tu kama wangu. Sasa ndio unaona hata msichana analea mtoto wake. Ako kasichana kwa kanacheka yako kamefaa kure. Huyo ndio mtoto wa huyo mama. Hata waisi mko na nini ya lunch? Kuna kila kitu, nipenda kukula nini. Nipatie kila kitu iko kwa menu na buffet. Hautamaliza. Ona nichua ama unaniona wewe. Sawa, unaweza kunipatia kama nyama, weka kuku na masota, hii saa hii ya matia pai. Aina mbali mbali. Sichali, mata matalipa, mata mako huko kwa business, anafanya mkutano. Ako kwa hisi ma meeting, sawa hisi. Aina, yata chukua 40. Kwa sababu hiyo kitu nimeota, sio kitoko. Makeup.
nimechua kuswim. Angalia, nimechua kuswim. Wewe, wewe. Si nilikwambia leo niko na meeting. Ni nini? Oh, oops. Sorry. Hi, guys. Utoka baenda. Okay. Lakini mata ukivalisa mfunana ukute. Nimejua mbaka kuwe. Wewe!